Kwanza tunaamini kuwa miezi hii iliyoambatana especially kwenye Ramadhan Iftar, lakini pia tunaungana na Kwaresma, kwa maana wananchi wote wenye imani katika imani mbili hizi wote wanafunga, na kufunga maana yake ni kufanya matendo zaidi ambayo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema yeye anatamani kila wakati yafanyike. Lakini pia ni mwezi ambao unatukumbusha kwamba tuwe karibu na tuwe na matendo mema, na hii haimaanishi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mwezi mtukufu unakuja kwa maana ukifanya ndani ya mwezi, tunaamini unaweza ukaadapti tabia hiyo, kwa maana ya mafundisho na mambo mengine ambayo hata mwezi huo unapokuwa unaisha, basi wewe unakuwa ni mtu mwema, kwa maana hakuna dini ambayo inafundisha matendo mabaya. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu mimi Nurdin Bilal Juma nikasema, japo kuwa ni utaratibu katika nafasi hii, lakini mimi nikasema hapana, lazima tutumie kipindi hichi kuhakikisha kwamba tunawakumbushana na sisi na wananchi wetu katika jiji la Dar es Salaam kwamba mwezi huu mtukufu turudi kwa Mungu tufanye mambo mema. Lakini umeona iftari wengi waliokuja hapa ni watoto ambao wenye uhitaji na watu wenye, kwa maana makundi maalum wamefika hapa kuhakikisha kwamba tunakaa nao, tunazungumza nao na tunakumbushana. Tumemsikia hapa Kaimu Mufti amezungumza, kuna mambo ya kuadapt ambayo mazuri amefanya, ambayo ikiwemo kama hili na sisi tunawafanya, lakini pia ni kukumbushana kuendelea kuwa na watu wema. Lakini katika jamii yetu kuna watu wana uhitaji sana, kwa hiyo tunapokaa nao kama hivi na wadau mbalimbali tumeona wamekuja hapa, wanavyoona hivi basi tunawakumbusha kwamba tunao katika jiji letu pia kuna watu wanaohitaji na tuweze kuwasaidia na kukaa nao kwa karibu. Hiyo ndo maana kubwa ya kufanya hivi. Labda kwa sababu makundi kama haya ambayo leo wewe umeyakumbuka huwa yanasahaulika mara nyingi, kuna wito gani sasa kwa jamii kuhusiana na kuwakumbuka watoto kama hawa wenye uhitaji? Watoto hawa hawajapenda kuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo sisi kwa nafasi zetu tuhakikishe kwamba pale popote ambapo unahisi ukifanya utamgusa mtu mwingine ni jambo la muhimu la kufanya, na hii si kipindi hiki peke yake. Huo ndio utaratibu wetu katika maisha yetu ya kila siku. Kama una kidogo ukimpatia mwenzako, na mwenzako ambaye hana kabisa, kwa sababu ukiangalia watoto hao wote zaidi ya 500, 600, 700 wamefika hapa leo, wote wana uhitaji, na wengine wameenda zaidi, wanakaa katika nyumba zile tunaziita zenye uhitaji maalum. Nisipendi kutumia neno la watoto yatima, uhitaji maalum, kwa maana hawakupenda kutokea yale ambayo yamewakuta. Kwa hiyo tutumie muda mwingi, tutumie nafasi zetu, tutumie hata kwa kidogo kuhakikisha tunawakumbuka kila mara, lakini tunawasapoti wale ambao wamechukua jukumu la kuwalea, kwa maana watu ambao wameanzisha vituo hivi vya kuwasimamia wana mahitaji ya shule, wana mahitaji ya vyakula, wana mahitaji. Tumeona juzi Daktari Samia Suluhu Hassan wanasema wamemuadapti katika lugha ya Kiingereza, Kiswahili amesema amemwasili mtoto yule ambaye ametupwa. Watoto wengi hao vyanzo vyao vingine ni hivyo. Kwa hiyo tuwaangalie. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuonyesha dira kwamba yeye kama kiongozi wetu katika nchi amefanya hicho, na sisi huko ambayo anatuongoza tuendelee kuunga mkono kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo pia tuna waangalizi wa vituo kama 4-5 hapa ambao wanawalea watoto hawa, na sisi tutaendelea kuwashika mkono kama jiji la Dar es Salaam. Lakini rai yangu kwa wananchi wote, si lazima uwe tajiri, kutoa ni moyo. Kwa kidogo ambacho unacho basi tuwasapoti wenye uhitaji. Nashukuru sana mheshimiwa. Nakushukuruni sana, karibuni sana katika ofisi zetu hizi za jiji la Dar es Salaam. Of course leo iftari imefanyika hapa, na nyinyi waandishi wa habari amezungumza hapa Kaimu Mufti kujitoa, basi na nyinyi mchukue nafasi hii. Namuona Musa pale, wakati unapata begi kidogo nayo unajitoa kidogo. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam.